Mtazamaji, hapo jana wizara ile ya elimu kupitia waziri yule wa elimu ambaye anafahamika kama Ezekiel Machogu iliweza kutoa taarifa kwamba matokeo ya mtihani wa KCSE ya mwaka 2022 yaliyofanywa mwaka jana yangetolewa wiki hii kuanzia leo hii. Lakini ni taarifa zipi ambazo tumeweza kuzipokea kidogo zinazusha kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu ile grading system ambayo ni university entry grade sasa hivi ni C+, lakini kutokana na taarifa za kudhibitisha na za kuaminika ni kwamba huenda ikabadilika kutoka C+ hadi B-. Hii ni kutokana na wanafunzi wengi zaidi waliofanya vema mwaka huu. Na utakumbuka kwamba, mtazamaji, Rais William Samoei Ruto alikuwa amesema kwamba taifa la Kenya halina pesa za kutosha kwa kuwafadhili wanafunzi wanaopata ile bodi ya mikopo ya almaarufu kama HELB. Kwa hivyo wanataka kulimit ile namba ya wanafunzi ambao huenda wakapata hiyo HELB. Na hivyo sasa hivi, mpenzi mtazamaji, regrading system kidogo imeweza kubadilishwa na wanafunzi wote, nadhani kwamba hii itakuwa ni pigo sana kwa wanafunzi wa mwaka huu 2022 waliofanya mtihani wao. Sasa mtazamaji, unadhani kwamba ni wazo nzuri ambalo serikali ya Rais William Samoei Ruto imeweza kuchukua ili kupandisha ile grading system ama university entry grade, ama inakuwa vipi? Yani wameweza kuturudisha katika miaka ile ya nyuma? Uwanja ni wako, unaweza toa wazo lako hapo kwenye comment section. Endelea kusubscribe na rejea taarifa zingine ili nikufahamishe mengi zaidi.